Keni, mimi nataka niseme kwanza asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kabaru. Sawa sawa. Leo tumekuja hapa kanisani na tumekuja kwa mwaliko wa makanisa yenu ya hapa, hata ingawaje hatujapata nafasi ya ibada sawa sawa pamoja na nyinyi. Lakini pale ndani ya kanisa hii ya mabati, hiyo maombi tumeomba imefika mbinguni. Watu wa Keni, mimi nimekuja hapa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa kufungua mambo ya barabara. Mimi nimekuja hapa mambo ya stima. Mimi nimekuja hapa mambo ya technical training college. Mimi si mgeni hapa Keni. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie ile deni tuko naye na watu wa Keni ni deni ya maji. Na mimi nataka niwahakikishie ile tulikubaliana na rais ya kwamba lazima tutengeneze dam mbili ya hapa Keni ya karibu bilioni 20 ili watu wa Keni wapate maji. Hiyo kazi nitahakikisha ya kwamba tutaitimiza. Nyinyi mnanielewa? Tunakubaliana. Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie leo tumekuja kanisani. Hata ingawaje wamejaribu kufunga barabara, wamejaribu kupanga vijana atiwalete fujo, mimi nawaambia hawa wangwana, safari ya kuhakikisha ya kwamba hasla mtu mwenye hana kazi, yule wa biashara ndogo, yule mkulima mdogo, safari ya kuhakikisha ya kwamba tumewaweka katikati ya mipango ya serikali haiwezi kusimama. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hawa wa jamaa ya kwamba we have made a decision and we are not going back and we will not retreat and we will not surrender because we are determined to change the destiny and the fortunes of ordinary citizens of our republic. Watu wa Keni mnasema hii safari tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Nimewaambia safari hii hatuwezi kuongea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Kwanza tutaongea mambo ya mtu ambaye hana kazi. Kwanza tutaongea mambo ya mama mboga mpaka apate pesa ya kufanya biashara, apate mahali ya kufanya biashara, mkulima apatiwe vile anaweza kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yake na kuwe na soko ya sawa sawa, ndio tutaongea mambo hiyo mengine. My friend, mjipange. Nyinyi mnanielewa jameni? Ninauliza nyinyi watu wa Keni, mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Keni ni hustler nation. Hebu nione wale wanasema Keni ni hustler nation. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, tuihamue, tuihamue. Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu. Sawa sawa.
Mimi hapa William Ruto ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Siku ile mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, muliona mtu ya kitendawili? Muliona ule watermelon? Muliona hao sahii wanazunguka zunguka hapa? Mimi nawaambia hivi, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, mimi nitasimama na nyinyi mpaka mpate haki yenu, mpaka mwenye hana kazi apate kazi, mpaka yule ambaye biashara yake ni ndogo tumsaidie kuinua biashara yake. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wameharibu muda ya serikali yetu. Tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, si mnajua hivyo? Tulipanga mambo ya housing, vijana wapate kazi. Tukapanga mambo ya universal health coverage, tuondoe shida ya nyinyi kulipa madeni hospitalini. Tukapanga mambo ya kilimo na food security, wakulima wasaidike ndio tuweze kuzalisha chakula na tuweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Lakini hawa watu walikuja wakasabotage mambo ya Big Four, wakatuletea rege, wakatuletea BBI, mambo ya upuzi. Na sasa tunapoteza muda wa kuya. Lakini si Mungu ni wa ajabu? Mungu alisimamisha rege ama hakusimamisha rege? Si Mungu alitusaidia kusimamisha rege? Mimi nawaambia jameni, tuko pamoja na tutaendelea pamoja, na sisi wote ni ndugu moja. Tuko pamoja? Tuihamwe. Wacha nipatie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, simama hapo. Ino ni oja bere mwedaga, ni oja bayanyu, ni omweba geta nayo. Naibu wa rais, mimi nakaribisha wewe hapa kama mwenyeji wa hapa Berere. Hapa nilinunua shamba hiyo kabla hiyo mjogo wenu kuchaguliwa. Na sisi tumejipanga na William Ruto. Iko namna hiyo? Niko kwa geta. Na mimi nimeona haya, tukiwa viongozi ya Nyeri, kiongozi amechaguliwa kuzuia wageni wakuja kusaidia watu ya Kenya. Nimeona haya kuzuiliwa kuja kanisani. Hii hapana tabia, na tunaomba msamaha kwa niaba ya viongozi wa Nyeri. Na huyo mjumbe ni moja tu, mimi nasukuma William Ruto akuwe rais. Raila Odinga. Kwa hivyo siku alileta Musalia Mudavadi hatukuuliza yeye. Siku alileta Gideon Moi hatukuuliza yeye. Siku ameleta Raila hatukuuliza yeye. Bora anazuia tukileta Ruto wetu. Adoabele ya makarate. Makarate. Daula, Daula UDA mukongawe la nevera. UDA. UDA. Aya, wacha nimpatie mheshimiwa Ndende Nyoro. Ruto! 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 Ruto!
Nego mukoro. Hingo ciothe. Wabera biyo. Nego da kuga ateithiwe. Turokita guko mucemanio wa bunge hakuwe 50 ama utikanya region nao de turauga turacagura William Ruto mwaka wa 2022 na nigwenda kwira atongoria othe a Mount Kenya aria marathie kondu na kondu makiugaga ati maranyitithania Mount Kenya andu a Mount Kenya ni manyitanite na andu a Mount Kenya manyitanite thutha wa William Samoei Ruto. And we want to tell them that we were here in Nyeri for a meeting of close to 50 members of parliament. And we decided in one voice that Mount Kenya region is united. And Mount Kenya region is united. Na tuko nyuma ya William Samoei Ruto tukielekea 2022. Na wamo isore, ni moyo tumetoka kanitha. Na atongoria thirikari magiria hamasia bo tuthame kanitha turi othe oni marorora tutimoragia nigwa na tumereithio tu mahacura tutikwenderio guoya maithio tu ciana cia mau mau na tutirengarengaga mwaki na njire kanini kega na njumbe othe akiereweke kuma manyitana na Raila maharirie andu a ODM oringo ciothe no haro Na mama Mokami Mashinani. Na wakati huu tena kuna mradi mwingine inaitwa Mudhaiga nataka uwa support. Hapa Kieni ile shida tuko naye ni shida ya maji. Na nataka kuwahakikishia Deputy President anaitwa kusema na kutenda. Namuga yetekera namuga tuhoidia. Namuona naitwa tutigereje na mheshimu alegadhi. Sasa nikeuliza waheshimiwa wenye tuko hapa pamoja kwa mtimia wego kuweta kwa Mrs. Karaya ukoletwa na kana kena ili magoro na nedereja tumusha agere nigeza kana kaugake kaote kuzote kuo ngidati huo adu waitu nyonia inamoko kutika ato kuhidia na mheshimiwa regaze na nekwande kushokeria gazo aspiranti yareo the mararugama nyitanire matigete kila mtu aingira gatagate kao na ngai arembere ni tukuhotana Ruto e Ruto Uda e kazi ni kazi. Asanteni sana. Asante sana Mokami. Aya hapa niko na Kangata wa barua. Mwana Ruto, mwana Hasa, ayo mwana ni Hasa wa
koiwe. Demoria kioria. Emo tie age koe matiene negia. Derire uru BBI ne kagwa akejikia ja. I'm going to go to the BBI. It's wrong. Now, if you're the BBI, now get the Kenny Egayo. What's your motto? Mondo, I think I'll be BBI on the dog. You want a Kenny Neguin and Egayo. What's your motto? What can it? You go to a Tado Amount in Kenya. To have a motto real at the Kiramau to make an order. Odo, I'm better. I think the cat of Imamwe, Woko Rito, Wabatere. Aduma, I think the Magequa. I'm going to go to the minimum guaranteed return. Mtoto mgonjwa. So nitampatia shilingi 1,100 uende usaidie huyo mtoto mgonjwa. Lakini wacha sasa nimuite Kimani Ichung'wah. Wewe adoka bali moreka. Mtikeka hiyo wasi hapo ni mwanani ya boso. Wewe kone kwa kama? Niko gotare mai. Niko kwa le hago mare masa kana restoration. Niene doe kabaru mabuku ine ma budget ya Kenya. Nemo tiyone ni rare si amani wa budget ya Kenya. Giroje herie bia siasa kana restoration ate itwaru wa gedumo. Gimera di ingeru tasia Mount Kenya duare gedumo. Noka nini koru karoka kana asie herie niko project ya ni aro gamire. Nemo koi. Kau niko kainyo la toa hujeru yo. Niko kau karagiri ya teatro mafie kanitha. Nomo elena niya dao gaterele. Eta ko, mutikasho kako eta kanini. Mwaka eta ka kaini koru. Kono kote kote ya? Ate kanote kote ya? Nemo kau mera mwarike eta mazure jabeno. Nemo inokia kani kaini koru. Kaini koru mwaka kainokia. Negeza amene kwe gaiwe matuine. Dirikari yo mele siri ya mena yo mena hinyo atugiri ya doma vye kinya kanidhari. Ate maruta kebi ya siyama nkenya siya vitima na siyama ae matuare githumo meha kanile na kou idu ya dragoko totola na dhina. Niede siyama nwa budgeti projecti wa asaka na restoration do kiregeru wade mehererie milioni magana manana. Kemera pia siya Mount Kenya ona mobute di geruto na dururu gerona ni moja herire kemera itakere ya kakwanyu nego liye ate kanini kakeheo era katoe waka hakeru oke herie pia siya nyusi ya maena aditi makakethegia nikeo na amwela osio nikainika na tikaini nikainika na tikaini. Neti yosyo toa hujerio. Yudu mwere wamo isho. Nema tiyo nama kekeri ya kinya kuhika bara. Meru wa muhike bara.
ona mushihingi atia kuri aturathie tutingirugama njamo kwenderia guoya njamo atikana kwenderia guoya njamo kunyitira njabeno ona arumo ona ahoro ona ikigereria ma ona mama tunyathikari ona mama tunyabisi tumarugire na tumuhangire na tukamuhangire na kura zito ciothe tathiario tegere andu akamaru na kieni ni kaini ukamwira kuria muguthurana ni uhuru wa kenyatta ukamwira ni inyuĩ mukethurĩra ni inyuĩ mukethurĩra aria muguthura njambere ni mukarugama nayo nyoniaire moko mwathani amurathime sasa mimi nataka tukubaliane watu wa Kieni sawa sawa sisi wote tumekubaliana ya kwamba chama ya 2022 ni chama ya kazi ni kazi wera ni wera tumekubaliana wera ni wera sio tumekubaliana mimi nataka niulize nyinyi ndio nipatie huyu mrembo ama nipatie mrembo kwanza Huyu mama anaitwa Susan Kiheka. Senator wa Nakuru County. Asante. Andu wa Kieni murega. Murega rege. Nidoka kumesherera kuma na Ikuru. No da kora heka mundu guku. Na kwashiria nie gukafatithia kanini koru. Ka mundu kau no derwa ne kimani wa icho mwane kaini koru. Kagiria ndo mathie kanitha gakageria kugiria no andu a full gospel thengio muno nikuhota kugia na patience yo nigetha kanitha ihote guthie na mbere ngai amurathime na nimwona nimuhota kuona kindu rau nie ndaumete na Ikuru uguo ndamwira twerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka yake ni igana na akiarikia kuma iko miege ni yao guko Kieni na Nyeri ni munyitereire Ruto Aya, na huyu mungwana anaitwa Daktari Mutunga kutoka Meru. Yeye ni mbunge wa Tigania. Ando Kieni, gaine mwega. Mwega. Onaje turega mukundu kuria wetagwa Meru. Ndirenda kumwira kaundu kamwe tu. Ucio wetwa kanini kaini koru ri. Ucio ni wabangite maundu marege kuria Meru. Agiuka tukinyitanira na inyui tukaisimamisha iyo lege. Tulisimamisha lege mbele ya mukumbuki. Lege lisimama wapi? Walikataa kuileta hapa, wakakataa kuleta mahali ingine, wakafikiria Meru hakuna jambo huko. Wakaleta kule tukasimamisha hiyo rege. Sasa nauliza hivi, muko tayari kutembea na sisi mpaka mwisho? Ni wangapi wako tayari kusimama na wewe? Na pia nimeona vijana wengi wenu pale, badala ya kutupatia kaini koru, tupe jamba moja tufanye kazi na yeye. Ama namna gani? Ni wewe. Haya, niko hapa na mama Jane Kihara wa Naivasha. Ne Rift Valley ne twamuteithirie ne twateithirie Uhuru Kenyatta inywe ne muri gathire gaitu ne mugaturiha magucagura mwanake uyu ndukitige monie na moko tucoke tuge atiriri andu a Nyeri mutikae guikia mahiga ni haya andu maikia mahiga na rumoro na ni maringa muheshimua gikaria Arigo, reure, dato si ajaruo neto kohota. Chago iki ya mahiga. Motige kani ya kanini kega metuguwe ya meoru watiga nenayo. Aya, hapa ni mheshimiwa Gadoni wa Mushomba, mbunge wa pale Kiambu. Ruta, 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 ruta.
Ruto. Ado anyere murega. Mwathani agocho. Nyene damaka muno. Ate ni kuri andu mateketegetie kuri ngai. Makagiria tuikire kanitha. Mere ishitwe. Na no to maina ira to mere atirire pere pepe. Aya perere pepe. Ate arusi yetu. Ate arusi yetu. Ate imevunjika na kama. Eola na turuki bila sukari. Wala kana woso. Ate wala kana woto. Ewa ikani nikega wala kana woso. Aya ikani nikega woso kana woso. Ate omoze doiga. Tumekubaliana sio? Sasa watu wa Nyeri unataka tukubaliane hivi. Ngojea kidogo huyu ataongea. Tumekubaliana. Sawa sawa. Sisi wote tulikuwa watu wa Jubilee. Sisi wote tulikuwa watu wa Jubilee. Lakini chama yetu ya Jubilee sasa ilipelekwa na kina Tuju na kina Murave ikaenda ikauziwa mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kieni, mko tayari kwenda kwa kitendawili? Mko tayari kwenda kwa kitendawili? Ndio tukasema vile tulianzisha Jubilee ili iweze kuunganisha Kenya, na kwa sababu hiyo Jubilee imepelekwa kuuzwa kwa mtu ya kitendawili, ndio tukaanzisha chama ya UDA ya Wera ni Wera. Watu wa Kieni tutatembea pamoja kwa chama ya UDA ya Wera ni Wera. Hebu nione Kieni wana nasema sisi ni watu ya Wera ni Wera, Wera ni Wera, Wera ni Wera. Wa mwisho tuko hapa na bwana Kawanjiko. Mbunge brand new wa UDA. Kieni ye! Nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe! UDA! Harambe! UDA! Harambe! UDA! UDA! Harambe! Nasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! Tuongeze Wera ni Wera. UDA! Wera! Sasa tuko na wale ambao wanatafuta viti. Tuko na hawa wanatafuta kiti hapa Kieni. Waseme tu majina yao. Gaine mwela! Ede chione, jabena nama medete, ona menuo, ona kanini kakatua. Wazirakin, nane niemura hegete kia buge, goko kiani, tuwea kanini kadhiye kakekaladia. Kadhiye kakekaladia. Wazirakin, kieni, ya sante. Aya, wewe mheshimiwa teka moja moja. Aya, huyu mungwana. Very good. Wapi Mwaura ama ni nani? Aya. Aya. Kijana, eh? Kijana.
Jana ye. Jana. Majina. Majina ni Alex Kamau Washira. Watoto. Na mimi nasimama kiti ya ubunge ya Kieni. Na mimi nakuja kufanya kazi. Dada wera neke. Wera neke. Na mwaje deke ni ya noga mena hasla nesho. Ni mwa hero oda. Mwa hero oda. Ate nyume kadena wera zuza. Ata wera nekali waga chagua. Niku mwuga. Neki muna naka ya muna adime. Sande sana. Wewe panda raka. Haya mheshimiwa Maura pande hapo. Mheshimiwa Maura. Hasla! Hasla! Nimwake na kwa na bodogo waro iro. Nimwe na dafu tirwa wera. Leo akuroga manda hasla. Ndaje turamba raterere. Kwedia Raila Goko Central de Takwedia Gorwa Saudi Arabia. Mbona? Okoro Raila na wasukari tutikonywa. Eti kwa? Tulisema ya uhuru 10. Na ruta 10 na kwa? Baya kwa ndio na kwa kona kamera. Sasa kwa hiyo wako mugia terere. Na hapa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa Agosti 2022 Mheshimiwa Ruto atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hasla! Hasla! Bila mradi ben. Haya, asante sana. Hapa tuko na mungwana mwingine. Sema jina wewe boss. Engineer wa matika yetekia gavana negera nyerero ruto na atwa na ikomi pena dire na nokinya tekia tya nokinya tekia tya mamatinga we ruto mamatinga we ruto asante sana na Mungu akubariki. Haya, huyo mungana mwingine. Next year. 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 Next year